uwe kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo, burudani. Hapa ndio nyumbani. Yes, bwana, tunafahamu kwa sasa tupo katika kipindi cha usajili. Huu ndio wakati ambao klabu zinafanya usajili mbalimbali. Tumeona Dar es Salaam Young Africans waliweza kumsajili moja ya mchezaji kutokea pale Singida Fountain Gate. Hapa namzungumzia Nixon Clement Kibabage. Huyu ni mchezaji mbaye ana weledi mkubwa sana sana katika swala zima la soka. Sasa engineer LC ameweka orodha ya wachezaji wawili ambao wanakwenda kufanyiwa usajili muda si mrefu. Hapa namzungumzia Fabrice Ngoma raia kutokea pale nchini Kongo ambaye alikuwa anatumikia klabu ya Al Hilal pale nchini Sudan, lakini pia na Makabi Lilepo. Makabi Lilepo ni raia kutokea pale Kongo ambaye alikuwa anatumikia klabu ya Al Hilal pale nchini Sudan. Njia LC ameweza kuweka wazi kabisa hawa ndio wachezaji ambao wanakwenda kusajiliwa hivi karibuni na klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans. Sasa bwana, mimi nikumbushe tu ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani, basi hii na hii kitu cha kufanya, make sure unabonyeza neno mbali kwa chini ya video hili na usome kama subscribe. Asante sana.